Rais wetu ameanza kazi na anaendelea kwa filosofi au falsafa ya kazi iendelee. Tunayo miradi ambayo ameikuta toka ameingia madarakani, tuna wajibu wa kukamilisha miradi yote. Tunayo miradi ambayo tumeianzilisha toka alipoingia madarakani, tuna wajibu wa kuitekeleza na kuikamilisha ili itumike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu kama alivyotoa salamu zake awali kwamba ana matumaini sana nani. Ni mkuu wa nchi ambaye ana jukumu kubwa sana. Huko akijua kwamba Watanzania wana mahitaji ya kuwafikia. Lakini itifaki zinaonyesha sisi ndio tunawafikia wananchi kwa niaba yake. Na ametuteua tufanye hiyo kazi. Tuwafikie wananchi. Ndio kwa sababu tunasisitiza popote unapomuona mwana Namtumbo anahitaji msaada, mpokee, msikilize, mhudumie. Watumishi wenzangu wa serikali, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sote tu mashuhuda toka ameingia madarakani, ziara ngapi amezifanya. Lakini nyie mnajua linchi lilikuwa likubwa hivi. Kwani lazima yeye anafanya kazi huku na sisi tunafanya kazi huku. Yeye leo yuko Kigoma, sisi tunachapa kazi Songea. Na nyie mko na Mtumbo. Wengine wako Tunduru, wengine wako Tarime, kila mmoja mahali pake. Ili Watanzania waone kweli umaana wa uwepo wa serikali yao walioiridhia.